Ningependa kunena kuhusu God answers prayers. Mungu hujibu maombi. And before I do that, I want to call upon Mama Sharon. Tuimbe tu wimbo kidogo in line with what we are going to minister. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord, and we find our friends so faithful. Oh, we all our sorrows share. Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord. Our Heavenly Father, we want to thank you. We thank you because we have a friend, oh God, where we can take it all in prayers, dear Lord. We thank you this morning because you are the Lord who hears and answers prayers, oh God. And our Father, we want to pray that even as you minister to our hearts this morning, oh God, that our Heavenly Father, we are going to open up our spiritual ears, oh God, so that we can hear you minister to us, dear Lord. We surrender to the Holy Spirit of God, that He will take control in the name of Jesus. I want to pray for the pastor, even as his ministers, oh God, that Father, you are going to use him in a mighty way, dear Lord, that through him, Lord, you will speak your oracles to the glory and honor of your name. We pray for your grace, dear Lord. We pray for your anointing, Heavenly Father. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Amen. Thank you very much. May the Lord bless you. Thank you, Carol. Thank you for helping us sing that song. Bwana asifiwe sana. Tuna Mungu ambaye anajibu maombi. Bwana wetu asifiwe sana. And I am a witness ya kwamba Mungu hujibu maombi. Kama leo tungeweza kusimama na kuambia watu waweze kushuhudia of what God does in their lives, ama vile Mungu amewatendea, we wouldn't have enough time of what the Lord has done. Amen. Na mwimbaji wa wimbo huu aliimba, wakati tulikuwa tunauimba, tulikuwa naona ya kwamba alisema ya kwamba, why do we carry the troubles? Kwa nini tubebe mizigo? Why don't we take our needs, tupelekee Mungu shida zetu katika maombi? Praise the name of the Lord. Friends, we have the Lord who answers prayers. Na nina shuhuda za watu wawili, although they will be coming to witness, to share with us later on. One of them is Mama Mbugua. Praise the name of the Lord. She is a witness that the Lord answers prayers. Bwana atukuzwe sana. Tuna tena wadada wawili who has been hospitalized. Mmoja yuko Karatina. Hallelujah. Alinipigia simu the other day and she was saying, tell the church of the Lord, God answers prayers. I am out of hospital kwa sababu ya Bwana. Hallelujah. Kuna mwingine tulikuwa tunaomba naye hapa siku ya Friday, akikuja kushukuru akasema ya kwamba niende moira Ngai ni acokagia mahoya. God answers prayers. Hallelujah.
And we are witnessing his goodness and his mercies. Na kama hajajibu maombi yako, I am standing on this podium nikuambie, kuna Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi. And soon he is going to answer your prayers. Amen. Nimeona watu, I have seen people die because of sicknesses. Nimeona watu, yesterday, nilikuwa naambia one of I think it is Pastor Rufus, nilikuwa namwambia kwamba our neighbor's child aliungua na maji. Alikuwa anachemsha maji na maji kamwangukia alipokuwa anaenda kuoga. Na tukasikia Mama Sharon akaniita akaniambia kwamba kuna mtoto analia in the neighborhood, ni kama kuna shida. Tulipoenda kuangalia tukapata ameungua. So tukamchukua tukampeleka hospitalini together with some few people. Kufika pale anapotibiwa, a person is brought in the hospital akisema ana breathing complications. Na ameletwa na mke wake akisema I have breathing complications. Mara akaambiwa kwamba adungwe sindano ya kufungua kifua. And in a short while nikaona daktari akisema tokeni. Nilisikia tu mzee akisema, I was there, so I'm saying something I heard. Akisema, daktari, mimi sipumui, I cannot breathe. But in 15 minutes, daktari akapronounce akasema, he is gone. Right there. He is gone. Friends, when you breathe, God answers prayers. When you can walk, God answers prayers. Bwana asifiwe sana. Wakati unapata homa, na unakunywa inaitwa nini? Celestamine, whatever you call it. Na unapumua, unapata hewa. It is a testimony. Mungu anajibu maombi. Hebu simama kwa miguu yako useme Mungu anajibu maombi. Just stand on your feet and say God answers prayers. God, you answer prayers. God answers prayers. The Lord answers prayers. And whatever you are trusting God for, the Lord will answer it for you. The Lord will do it for you in the name of Jesus. Hallelujah. Is any one of you troubled? Je, kuna mmoja wenyu ambaye they are troubled in heart? Take it to the Lord in prayer. Perekea Bwana kwa maombi because he answers prayers. The Lord bless us as we sit down. Now I'm wondering whether I have enough time, but I guess we do. Now, I want to read the book of Psalms. Psalms 2, verse 7 and 8. Inasema nini? I will proclaim the decree of the Lord. He said to me, you are my son today, and have become your father. Ebu sikiza hiyo. I will proclaim the decree of the Lord today. He said to me, you are my son. Wewe ni mtoto wangu, ama wewe ni mwana wangu. Today I have become your father. Ask of me, and I will make the nations your inheritance, the end of the earth your possession. Bwana wetu asifiwe sana. Akasema kwangu, leo umefanyika mwana wangu. Praise the name of the Lord. Today I am speaking to the sons of God. Anasema hivi leo umefanyika mwana wangu, and I have become your father. Praise the name of the Lord. Na mimi nimefanyika baba yako. Sasa niulize chochote. Amen. Now ask me of anything, and I will give you the inheritance of the nations. Praise the name of the Lord. When Mungu anaposema ya kwamba nimefanyika baba yako, ninataka uangalie the picture of a father and a son. Ile relationship ambao huwa ya baba na nani? Na mwana. Na you have fathers, wengine wetu hapa ni wa baba na tuna watoto, ama mothers, tuna watoto. Sometimes, many times, mtoto anapokuja kwako, they don't excuse themselves many times. Do they? Ati, father, excuse me, niko nataka karamu. Some of these children, especially one wanafanya CBC, akitaka karamu, they knock at your door anytime. Hata kama ni usiku mahali amekumbukia. Is that the truth? Akikumbuka, ana knock at your door, anasema, kesho mwalimu alisema kila mtu aende na karamu. Saa hiyo ni saa 6 ya usiku. They don't care whether the shops are closed. They don't care what is going to happen. The relationship, you are my father, you have an answer. Hallelujah. You are my father, you have an answer. And this is the relationship between God.
wakati ambapo you realize ya kwamba you have a father and he has declared, I am your father and you are my son, ask of anything of him. Praise the name of the Lord. You know, you have a relationship with him. Ama una ule uhusiano na yeye, unasema you are my father and I believe you will get it. I want to speak prophetically in Jesus' name. If you have a relationship with God as your father and you are his son or his daughter, you will receive anything you ask of him. Amen. And the Bible says in the book of Galatians that God is not a man nor a son of man to lie. Praise the name of the Lord. Do not be deceived. Praise the name of the Lord. God cannot be mocked. Akisema ya kwamba atajibu, atajibu. God is not like a pastor. Praise the name of the Lord. He is not like a chief. He is not even like the... Did I want to say, nitaka kusema chairman wa Jubilee. Nikasema niache hiyo mtaa. Wengine watakasirika. Bwana asifiwe sana. He is not. He is our father. Amen. I have a father in heaven who answers prayers. Praise the name of the Lord. Now let's go to the book of Acts. Ili ya kwamba the book of Acts chapter 12. Kitabu cha matendo ya mitume 12. Hey, today I feel excited that I have a father. He has answered many prayers. Oh goodness. Chapter 12 verse 1 to 7 inasema hivi. It was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. He had James, the brother of John, put to death with a sword. When he saw that this pleased the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the feast of unleavened bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to guarded by 4 squads of 4 soldiers each. Now, nilikuwa najaribu kuuliza hiyo. Who can interpret that for me? 4 squads of 4 soldiers each. How many soldiers are those? 16. Sindio? 4 squads times 4. 16. 1 man, 16. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hata wakikuweka katikati ya 16, after arresting him, he put him in prison, handing him over to guarded by 4 squads of 4 soldiers each. Herod intended to bring him out for public trial after the Passover. So Peter was kept in prison. But look at that. Look at that. But the church was earnestly praying to God for him. Lakini kanisa ilikuwa inamuombea earnestly ama kwa nguvu kwa sababu yake. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between the 2 soldiers, bound with the chains, and the sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. Quick, get up, he said. And the chains fell off Peter's wrist. Then the angel said to him, put your clothes and sandals. And Peter did so. Wrap your cloak around you and follow me, the angel told him. Tufikishe mahali pale. Praise the name of the Lord. Petro, huu wakati ni wakati ambapo Herod ama kanisa ilikuwa very much persecuted. The Jews were being persecuted, especially those ambao they were of the Lord. Walikuwa naitwa men of the way ama people of the way. Wale ambao walikuwa nasema ya kwamba mambo ya injili, wanaongea kuhusu Yesu Kristo. The church was being persecuted. Na wakati huu Biblia inasema Herod arrested James. Na wakati huo kuna mwingine ambaye alikuwa ameuawa. And when it pleased the Jews, wakati walifurahia sana, the Bible says, akashika Petro pia, ili kwamba azidi kuwafurahisha. That is where the story begins. Akamshika ili ya kwamba aweze kumfurahisha, kuwafurahisha Wayahudi. And the Bible says, aliwekwa katikati ya 16 soldiers. He was very much guarded. We are talking about the Lord who answers prayers. Usipoteze hiyo. He was very much guarded ili ya kwamba asipotee.
I am here to tell you, they can put chains on you, but when God says it is time, he answers prayer, you will get out of that situation. You will get out of that situation. Bwana asifiwe sana. They can bring sicknesses. Sometimes, shaitani, niseme hii kwa Kikuyu, shaitani ni akoragwo na gioko kia ũrimũ, gioko kia mĩrimũ, but when Jesus brings his hand upon you, you are able to be healed because he answers prayers. Nothing can hinder God to do what he has intended to do for you. Nobody. Hallelujah. Praise the name of the Lord. There is somebody who said that there are things that cannot be stopped. But we know when the hand of God, everything stops so that God can fulfill his purpose. Hallelujah. Everything stops. When God wants to answer. You know, somebody was telling me the other day, mchungaji mmoja alikuwa ananiambia, even when God has commanded, Satan can deliver. Do you understand that? Wakati Mungu amesema ya kwamba it is your opportunity, even your enemy can actually hear what God has said and they can deliver that answer to you. Bwana wetu asifiwe sana. Because the Lord commands, ana command mpaka mbinguni na inaweza fanyika kwako because the Lord answers prayers. So tunamuona ya kwamba akiwa ameshikwa pale. And the Bible says ukisoma mahali pale, the angel of the Lord came on him. Akamwambia, Petro, amuka. He was sleeping. You know when you are caught, mimi nikishikwa nipelekwe jela, nikipelekwa hata sio jela, hata police cell. Police cell, nilishikwa one time, sijawahi shikwa mara mingi. Lakini one time nilishikwa. One time. Na hata sikukaa for long. Nilikaa between 11 and 1. Lakini nilikuwa naona ni kama the whole day. You know police cell haikuangi, wale ambao hawajashikwa acha niwaambie. Na usiwahi shikwa in Jesus name, it's not a good place to be. Lakini police cell haikuangi na madirisha, kadirisha ni kamoja kako pale juu. Kako pale juu wenye washaishikwa. So you don't know when it is night nor day. Sasa na niliposhikwa, she remembers. Niliposhikwa na sitawaambia ni kwa nini. Tutasema hiyo baadaye siku nyingine, lakini sikuiba kitu ya mtu. Nilikuwa nimekaa hapa and the rest of the wale tulikuwa tumeshikwa nao walikuwa wananiambia, we nani? Nafikiri uende ukae pale kwa kona kwa sababu usiku ikija wengine wataletwa ndani na hautakuwa na mahali pa kulala. Kwa hivyo songa kona kwa sababu usiku inaingia. Nikisikia usiku inaingia my friends. And it was so difficult. It was so hard. Bwana wetu asifiwe sana. And that time when you try to call people, nilikuwa napiga simu. In fact wale watu wamefungwa pale wanakusaidia sana. Waliniambia, "Gonga hii mlango kama haujaambia watu wenyu umeshikwa. Utaozea hapa. Gonga mlango, useme umeshikwa, umwambia kupigia simu." Nikipiga simu, they took like 2 hours kama hata hawajarespond. Sasa hata chakula ilipokuja saa 7, mimi sitaki kukula, wananiambia kama hautaki kukula, wewe tupatie tukule, utapata njaa usiku au utaambia mtu. But then God ilitoka. Police cell is not a good place. Lakini Petro, Biblia inasema Peter alikuwa amelala. Why was Peter sleeping? Kwa nini Peter alikuwa analala? Because the church was praying. Praise the name of the Lord. The church was praying. If the church was asleep, na kanisa haikuwa inaomba, it would have been very difficult for the church. Why? Kwa nini mambo inatendeka vile inatendeka siku ya leo? I want to submit to you, brethren, ni kanisa ya Yesu Kristo ambaye imelala. The church is not praying anymore. Hallelujah. The church is not in prayer. There are so many things about they are happening. Praise the name of the Lord. And the Lord is saying, kanisa la Yesu Kristo, let us go back to praying. Because nothing happens but by prayer. Tusipoomba, if we don't pray, many things are going to go wrong. Aduagai, tusipoomba, many things are going to go wrong. The nation of Kenya cannot be led by political parties. Hallelujah. The nation of Kenya haiwezi ongozwa na wale watu hawajui Mungu. The nation of Kenya shall be led by men and women who have prayed and who have gone on their knees. Bwana wetu asifiwe sana. Sometimes tunajiuliza hata ni kwa nini, mtu mwingine alikuwa anasema ya kwamba sometimes even we are wondering why is it ya kwamba tumeingia katika corona? Why are we in corona? Maybe God has an answer.
Tukiomba zaidi, he is going to reveal to us and he is going to show us the direction. We will need to go back to praying. Hallelujah. Wapendwa, turudi mahali ya maombi. Anything that happens on our knees, tunapoomba katika magoti, things are going to happen when we arise. Wakati ambapo you are on your knees. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kama tunasikizana wapendwa. We will need to go back. Biblia inasema ya kwamba the church was in prayer. Walikuwa katika nyumba gani? Biblia inasema, ukisoma hapo chini, walikuwa katika nyumba moja ambayo ilikuwa inaitwa ni nyumba ya Mary. Mary, the mother of John Mark. Hapo ndio walikuwa kwa fellowship. Wanaomba. I am sure they were saying, kwa sababu gani? The Bible says when Rhoda alipofungua mlango, akaona Petro mlangoni, akasema, I have seen Peter. Lakini kurudi ndani wanamwambia, no, it is not Peter, ni ghost yake. But the church was inside. Let me tell you, brethren, turudi tufunge milango kule nyumbani, let's call upon the name of the Lord. Amen. Let us seek the name of the Lord. Wakati dunia inakimbia, wakati mambo inakuwa magumu, we go back and call on the name of the Lord. Kanisa litaokolewa na watu wanaomba. Hallelujah. The church, the nation of Kenya, the world is looking for people who are praying. Niliona mahali pengine mmoja ameandika anasema, I think mtu alinitumia kakitu anasema, even people in India, wengine wao wanasema medicine imeshindwa, mambo mengine imeshindwa, wanasema let's now turn to God. Let's now turn to God. The Lord who answers prayers. Hivyo ndio ninasema ya kwamba kanisa lilikuwa linaomba. Now I want to give us some lessons ambao niliangalia kwa hii nikienda kumaliza, lessons on what we have read from the book of Acts. Lesson number 1, ama somo moja ambao tunaweza jua kuhusu maombi ni kwamba we need to offer prayer to God without fear. We need to offer prayer to God without fear. Tunatakiwa kutoa maombi yetu kwa Mungu. And I'm so deliberate. Ninaposema kwa Mungu, kuna watu wengi wanaomba vitu zingine, isn't it? Kuna watu wengi wanaomba vitu zingine. They pray through somebody, and I'm not here to kuongea mambo ya kama kanisa. Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba we are praying to Jesus Christ through Mary. Bwana asifiwe sana. Siku na watu wanasema namna hiyo. I am here to submit to you and you can ask me later. Don't go through Mary, go to Jesus Christ direct. Hey, Bwana asifiwe sana. You go, the Bible says what? Wakati the curtain ambayo ilikatika from top to bottom, the Lord gave us access to go to him. We can go to him directly. Hata wakati moja Yesu Mary aliambia watu, wakati mvinyo uliisha aliwaambia, chochote atakachowaambia, mufanye nini? You do it. Praise the name of the Lord. So I am here to correct you today. I am here to help nisaidie mtu ya kwamba unapoomba maombi uyapitishe kwake Yesu Kristo. Upeleke direct. Praise the name of the Lord. Because the Bible says what? I am the way, the truth, and life. No one comes to the Father apart from me. Hauwezi enda kwa Baba usipopitia katika Yesu Kristo. So pray without fear, lakini uelekeze maombi yako kwa peleka kwa Mungu. Amen. Because when we take our prayers to God, he answers. Biblia mahali tulisoma verse 5 inasema, the church was praying earnestly to God. Imewekwa hapo. The church was praying earnestly to God. Hallelujah. It is God who answers prayers. Ni Mungu ambaye anajibu maombi. Amen. Sio ng'ombe. There are people who even pray miungu ya ng'ombe. Kuna wengine goddess, ile ilikuwa inasemekana katika kule Corinth, the church of Corinth, hiyo mji wa Corinth, kulikuwa na goddess nyingine ambayo ilikuwa ni ya mvua, kulikuwa na goddess nyingine ambayo ilikuwa ni ya fertility. Those are goddesses. Lakini Mungu wetu anajibu maombi. Na wakati zile gods za Dagon zilipomwona Mungu ambaye anajibu maombi na kumtazama, zilikuwa zinavunjika vipande vipande. Because we have a God who answers prayers. So let your prayer be directed to God. Hallelujah. Amen. By the way, even your prayer should not even go that by the name
of the God that my pastor prays. Not what you are, the God that your pastor prays. It is the God that you pray who answers prayers. Tuko pamoja watu wa Mungu. So, na tunasema hivi because next week, and we'll be talking about this, tunataka engage in prayers. We are engaging in a spiritual warfare, in prayer and seeking the Lord. Lakini when we come here, let's direct our prayers to God. And you pray earnestly. Hallelujah. Kuna mtu alitumia jina, na sitaki kutumia hiyo jina, mnaweza kasirika. Anasema kuna watu wana kiherehere katika maombi. Sio nyinyi, aliniambia watu wa huko kwao. Wana kiherehere ni kusema they cannot concentrate earnestly in prayer. Oh, Mungu alafu anatoka kuangalia ni saa ngapi. Anaangalia ndani kwa raka ngumu. Bwana asifiwe sana. When you pray, be deliberate in prayer. Bwana asifiwe sana. Shikilia kabisa. Sema, Mungu, I am not leaving this place until I have received an answer. I am not leaving this place mpaka nijue ya kwamba umemponya huyo ndugu. Na dakwiro horo wa mahi will answer you. When you are so deliberate with prayer. Lakini ukitoka tu, you are not there. You are just there. Praise the name of the Lord. Let's be deliberate and earnest. Tukue ni watu wenye wanashikilia na kusema ya kwamba God, I know you will answer. So, we need to offer our prayers to God without fear. Ukiomba ujue ametenda. Number two. Now, before I get to number 2, Philippians chapter 4 verse 6. Andika tu utasoma baadaye. Lakini inasema hivi, if I can paraphrase, inasema, in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be known to God. Let your request, acha haja za moyo wako zikajulikana kwa Mungu. And by the way, let me tell you this. Able look at me. Do you know the best time to pray in the morning? Do you know the best time to pray in the morning? Unasikianga wakati inaanzanga Allahu Akbar. Nani anasikianga hiyo? Who is near a mosque here? Saa hiyo, it is when you are also supposed to arise and pray and scatter the powers of darkness. Praise the name of the Lord. Hao wanaamukanga saa hiyo, and they have made their prayer, they have already offered a sacrifice. Na wewe ukiamuka, and you have not even prayed that morning, unaendelea, you are actually walking on the basis of the sacrifice ambazo they have been offered by other people. So when you hear that, hata mimi saa zingine nasikianga, nikiwa karibu kwetu saa zingine you can hear that. Kuna Muslims ambao wanaamka wanafanya namna hiyo. Nikisikia namna hiyo, I also want to arise and also say, hata mimi ninaitwa nikao. As they are calling on their gods, I am calling on the Lord that I know. Praise the name of the Lord. It is good to be earnest. You call on the name of the Lord. Let your request be known to God. Number 2, on another lesson about tumesoma, we are not moving from these scriptures. Ni hapo tu. Inasema hivi, we need to pray with passion. Nilikuwa naangalia passion, inasema moyo wa kupenda. Passion. Passion. I am passionate. Unasikia mtu akisema I am passionate. Passionate ni kama ninapenda, isn't it? Kuna watu ambao they are passionate with fashion. Bwana asifiwe sana. Kushona manguo. Kama dada moja namuona hapa, sijui ni Mama Dan, anapenda kushona manguo. Hiyo ni passion. Si ni passion? Hivyo, when you pray with passion. Ndio unasikianga watu wengine wakiingia. There are people wakiingia kwa nyumba kama Reverend Kamau vile alikuwa anatuambia. Ukiingia unasikia kama ni kama anapigana na mtu hapa. That is passion, isn't it? Nimekataa, nimevunja nguvu za ibilisi, ninakataa, ninaitisha. Hallelujah. Nafikia shetani hata nini hivyo? Hawezi. Praise the name of the Lord. Because you are praying with a passion. Hallelujah. Kuna maombi ingine ambayo tulikuwa tunaambia, ile maombi ya travailing. Ya travailing ni ile ya kutravel ni kama kilio. You travail ili ya kwamba uweze kuzaa kitu. Ama sio hivyo? Si travailing ni kama unataka kuzaa kitu, maombi ya kuzaa kitu. Kwani hiyo maombi unasikia ni ya polepole? Hawa wamama, na sisemi ya hapa,
wanapoenda kutravel mahali pengine wanaendaga kutravel, ikifika haikuangi ya kwamba ni kucheka. Unajua ninataka kutravel, nataka mtoto. Hapana. Nasikia Bwana asifiwe sana. But that is true. You ask them. Hawezi sema sahi. Ask them. Ama usikize tu. Hata mimi nishasikia mahali ukisikia ndio panaitangwa, imeandikwa pale, imeandikwa pale kwa mlango, imeandikwa nini? Labor. Imeandikwa labor word. Ni kuleba. Hallelujah. And when they labor, they come out with something. Bwana asifiwe sana. Wakileba, they don't come out with nothing. Praise the name of the Lord. They labor, wana travel, wanalia, wengine wanacheka. Kama ukiwa pale mwanaume wanakushikanga namna hiyo, wanakushika hakuachii, kwa sababu they are laboring. Mama, Bwana asifiwe sana. Thank God for our mothers. They labor. The same way when you travel in prayer and you labor, unatoka na kitu. Tuko pamoja? How many of us want to labor in prayer? How many of us want to labor? I mean, ile maombi ambayo umesukumana na unatoka na jibu. Let me tell you the truth. Nobody receives anything from God if they don't travel in prayer. Hallelujah. Hata Yakobo, Biblia inasema ya kwamba yule Yakobo alisema namna gani? Alishikwa akasema, I am wrestling with you, na sikuachili mpaka ufanye nini? Biblia inasema mpaka asubuhi. They wrestled with the angel of the Lord. Asubuhi alimwambia, you will no longer be called Jacob, your name from today is Israel, because you have traveled with a man and you have won. Hallelujah. I speak prophetically asubuhi ya leo ya kwamba next week we will travel in prayers. Hallelujah. And something will be born amongst us. Kitu itazaliwa ndani yetu. My brother Dennis, something will be born in you. Wakati ambapo umetravel katika maombi, nasema diguma. Hallelujah. Nasikianga hata katika hiyo lebo, sitaki niongee sana hiyo Ramadan, siongei tena hiyo, lakini nasema tu ya mwisho. Wakati unaingia katika ile lebo order, nasikianga hata wengine wanaongeaga kizungu na hajui kizungu. Sababu it is nini? Ni kutravel, si ndio? Anaongea mwingine in tongues, lakini baadaye anatoka na blessing. Na akija kanisani anasema, Bwana asifiwe pande hii, Bwana asifiwe pande hii nyingine, niko na baraka. Na anaitwa nani? Lakini hata saa nyingine nashangaa sana. You know when they travel like that, wakati they travel, majina mingi inapatiangwa na men. Ati ndio wanakujaga kupatia mtoto jina. Unakuta amekimbia. Kama mimi nilienda kupatiana jina ya mtoto wangu. Na mimi si kutravel, mimi si kuleba, lakini kameshatoka, niko pale mbio. Muite Grace, muite. Lakini there is some work ambayo imefanyika. Bwana asifiwe sana. Inulie mkono. We shall travel in prayer until something is born. Amen. We need to pray with passion. We need to pray. Tunaomba tukiambia Mungu ya kwamba I will receive it. Look at the book of Luke chapter 18 verse 1. Luke chapter 18 verse 1. Naandika tu mahali pale, time fails me. Inaongea kuhusu a judge who feared God, who feared no God, neither regarded a man. Si mnajua huyo judge? He feared no God, hata hakuregard any man. Lakini kuna mama alikuja kwake, kila wakati anabisha. Anasema ya kwamba, please avenge for me. Nisaidie, kuna mtu ananisumbua. Sasa huyu judge akasema, huyu mtu hata nisipomsaidia, hata kama siheshimu Mungu na siogopi mwanadamu, huyu mtu atanisumbua sana na hata nipatia amani. Akasema, pokea. This is Jesus alikuwa anapatiana hii parable akisema, please be persistent. Be persistent in your prayer. Hallelujah. Keep knocking at that door. Keep saying, I am going to receive. Na baadaye you will receive. Amen. Good answers don't just come anyhow. Juzi nilikuwa naambia watu kuhusu, I was talking to a place, kuhusu a pencil, somebody who was graduating. Na nilikuwa namwambia, ukiangalia pencil, si mnajua kalamu ya pencil? Si mnaijua? Can that pencil write without being sharpened? It must be, hata ikiwa beautiful namna gani, wewe sema it's so beautiful, so it is going to write that way. You must sharpen. Na ukisharpen, ile kitu inatoka pale, nini inatokanga hapo? Inatokanga kitu ya black. Si ndio? Kwani kuna pencil ya white? All pencils are
black, but it has to be sharpened. Hiyo ndio tunasema labor. Praise the name of the Lord. You have to be sharpened ili ya kwamba ufike mahali ambapo you can write very, very well. Hallelujah. Jeremiah 29 verse 13 inasema hivi, if you can write again. Sorry. Jeremiah 29 verse 13 inasema, when we seek the Lord with our hearts, we will find him. Inasema, when you seek me with all your heart, hiyo inaitwa passion. With all your heart, then you'll be able to find me. Number three. Another lesson we learn from there ni kwamba we need to unite in prayer as a church. We need to unite in prayer as a church. Ni lazima ama inapendeza Mungu wakati kanisa la Yesu Kristo imeshikana katika maombi. Prayers bring us together. Hallelujah. Sijui kama ushagundua ya kwamba the more you pray for a person, the closer they come to you. Sijui kama ushajua hivyo. The more you pray with a person, the closer they become to. Vijana, hebu sikizeni hapa vijana wale ambao hawajaolewa na hawajaoa. Ukiombea mtu sana ndio anakukaribia. Sindio? When I keep praying for this brother, I realize that our relationship is growing, isn't it? I am praying for him. I am mentioning Muthoi. I want to commit him before God, and he's also praying for me. There is a closeness ambayo huwa inakaribia. But when you're not praying for each other, munaenda mbali, isn't it? Sijui hata nishasikia hata sijui nani anasema anakuambia hapa, ogwa gweshira, ogwa wauga ni gweshira. Vile ambavyo unasema hata mimi nilikuwa unasema kwani tulikuwa katika roho. Yes, because you have been praying together. Now if you want Jesus celebration fellowship to stand, we have to stand together in prayer. Ni lazima. Ndio ninaamini na ninajua kuna mahali ya prayer ya mtu peke yake, si ndio? Ninakutanga wengine hapo wamelala, mtu anaomba peke yake, mwingine yako kwa kona hiyo. But there are times we need to have corporate prayer. Tunasema we are praying for this. We are praying together. Tunaomba ya kwamba and the Lord does it. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ukiangalia pale verse 12. Hebu angalia verse 12 ya mahali tulisoma Acts chapter 12 verse 12. Nisome tu mahali pale. Inasema, when this had dawned on him, he went to the house of Mary, the mother of John, also called Mark, where many people had gathered and were singing. Where many people had gathered and they were singing. Kwani yako imesema praying? Ni nani mwingine imesema praying? Yangu inasema singing. Ama ni mimi sijasoma vizuri. Yako inasema nini? Hata ya Kikuyu inasema praying. Inasema nini? Chris yako ni ya? Wewe Sam yako inasema? Wewe Mama Dan yako inasema? Mama Mbogo yako inasema? Not singing. Makoha yako ni ya nini? Yako ni ya simu, inaweza sema praying. Inaweza sema singing. Hallelujah. Where the church was praying. Praise the name of the Lord. Mahali kanisa lilikuwa linaomba. Hali ya kanisa wahoyaga. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo the church of Jesus was praying. Amen. Many times the kanisa ya siku hizi, sio hii yetu, wanapenda kugather when they are eating. Isn't it? Wanapenda kugather when they are singing. Inaitwa extravaganza. Wanapenda kugather when they are doing what? Eating. Na ingine wanafanya kitu gani ingine when they gather? All those things. But this church ambayo iliweza, ile maombi ambayo iliweza kuokoa huyu Petro, is where the church was praying. Do you want somebody in the hospital, mwenye yako katika hospitali, to be healed? Let the church of Jesus gather and pray. Do you want to save the nation of Kenya? Let the church of Jesus Christ gather and pray. Not talking. Bwana asifiwe sana. Not talking. By the way, hata raising funds is very good. But raising funds is not prayer that can save anybody. Bwana asifiwe sana. That can only save somebody wakati ambapo tunasema ya kwamba we are building a church. Sio ni kujenga kanisa. But a prayer ambayo itaokoa mtu, itaokoa biashara ya mtu, itaokoa familia, is a prayer where the church is praying.
So let's join as a church in prayer. Tuungane, na kuna mahali kwingi katika scriptures ambapo kanisa walikuwa naomba, they would hold their hands. If you go to the book of Acts, Biblia inasema aje katika the book of Acts chapter 2, inasema namna gani? And they devoted themselves to do what? Prayers, breaking of the word, the breaking of bread, and fellowship. Those three things, isn't it? They devoted themselves. Kudevote ni kwamba walijicommit. They put all their efforts right there. Hallelujah. I am praying ya kwamba God will raise us as prayer warriors in this church. God will raise us as prayer warriors in the church. Ya kwamba tutakutananga katika anga ya kiroho. Tutakutananga katika anga ya kiroho. Can I tell you something? The church that prays is not a church that quarrels. Unaweza andika hiyo? The church, Bwana asifiwe sana. The church that prays is not a church that quarrels. Kanisa ambalo linaomba sio kanisa ambalo linapigana. Hallelujah. When you are praying, let me tell you, stop praying and start quarreling. Stop praying and start quarreling. Hallelujah. Lakini wakati ambapo tunakutana katika anga ya kiroho, we cannot fight. Hallelujah. Yeah? Hata kwa ndoa. The family that prays together stays together. Hallelujah. Familia ambao wanaomba. By the way, wakati kuna mwingine alikuwa ananiambia juzi, they were left together as a family. Watoto wao wakaenda. So, they never meet anywhere. Unaingia kitchen, unajichemshia chai, una boil njugu, mwingine anatengeneza yake nini cabbage, wanakula, huyu anapitia kitchen, huyu anapitia hii, wanakutana bedroom. The only meeting point is bedroom, and they never pray together. Am I looking at people like that? Do you pray as a family? The family that prays together stays. The church ambayo inaomba pamoja, they stay together. Bwana wetu asifiwe sana. Number four, as I finish and call upon Pastor to help us in the other part. When we pray, we need to believe. When we pray, we need to believe. The bottom line, wale wanakumbukaga the R pi squared. Ilikuwa inaitwa pi squared. Ilikuwa inaitwa namna gani? Mlikuwa mnaitaje? Wale walifanya mahesabu. Ilikuwa inaitwa pi r squared. Hiyo nilisahau. Pi r squared. The pi r squared ya prayer is believe. The pi r squared ya prayer ni kuamini. If you pray and you are not believing, you are doing zero work. Hallelujah. Ukiomba ni lazima uamini. And you walk like you believe. Praise the name of the Lord. Ninatembea ninaamini. Talk like you are believing because you have prayed. Hawa waliomba, ukisoma verse 15, walikuwa wanaombea nani hawa? Hawa watu walikuwa wanaombea nani? Hii kanisa walikuwa katika nyumba ya Mary, walikuwa wanaombea nani? Walikuwa wanaombea Peter. Verse 15 inasema, when Rhoda came back, alipofungua akakimbia akawaambia, hey guys, stop praying. Peter ako kwa mlangoni. Sema, come on, hiyo ni demoni yake. Huyo ni pepo imekuja. Huyo sio Petro. What were they praying for? Petro. Isn't it? I thought they were to rejoice. Si wangefurahia waseme ya kwamba prayer answered, prayer answered. They are Christians ambao wanakaa kama hii. Wanaomba ya kwamba waponywe headache na anamaliza anasema hiyo imekuja tena. Imekuja. Ukisikia ikianza hapa ndio hiyo. Hata kuna mwingine aliniambia malaria yake inaanzianga mahali hapa. Ukisikia nimesikia kitu kamekuja, pastor, hiyo ni malaria yangu inaanzianga. Hata amesema ni yake. Wewe hauna malaria yako. You don't have your malaria. Praise the name of the Lord. No malaria is called yours. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Unaomba na unaamini. You say I am healed. Hata mtu akikwambia kwamba no you are sick, unasema I am completely healed. Praise the name of the Lord. Yeah, si ndio? Hata unawaambia kama vile Elisha aliwaambia. Elisha alikuwa anaambia, do you know Elijah is going? Anaambia ninajua. I know. Why you telling? I know. Praise the name of the Lord.
Na ya kwamba unaonekana kama wewe ni mgonjwa, hata vile umekonda, ni kama kuna umekonda sana. Ambia najua, lakini nimepona. Nilikuwa mgonjwa. By the way, let me tell you something. For there to be healing, there has to be sickness. Ni ukweli. Ili tuseme umeponywa mpaka pawe na ugo, lakini unasema ndio nilikuwa mgonjwa lakini nimepona. I am well in the name of the Lord. Hallelujah. I have received it in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Na sitaki niseme mambo mengi, lakini in fact hawa watu waliambia Rhoda, you are mad. Verse 15 walimwambia wewe umeshikwa na kichaa, you are mad. You pray with a person, unamwambia amepokea, alafu unamwambia God has answered and you are saying you are mad. Ya mwisho inasema hivi. Whenever we pray, kama vile ndugu yetu alituambia the other time, we need to take a step of action. Tuchukue hatua ya imani. Prayer, ndio Yakobo anasema ya kwamba when you pray, your prayer should be followed with an action. Uko kinyari yake nina wa John, hatua ya imani. Praise the name of the Lord. You walk like you are healed. You talk like you are healed. Praise the name of the Lord. James chapter 5 verse 16 and 17. I want to paraphrase again because of time. James chapter 5 verse 16 and 17 nasema, the prayer of a righteous man availeth much. Maombi ya mwenye haki inafanya kazi. The prayer of a righteous man availeth much. Inua tu mkono wako namna hii. I want to finish. Just lift one of your hand. Inua tu mkono wako namna hii. If you are done with writing. Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye unatuongoza katika maombi. And God, I want to pray for these people in the name of Jesus, that the grace of God will be sufficient in their lives. The favor of the Lord will reign in whatever they do. Bwana, kama kuna mtu ambaye anahitaji, at the mention of the name of Jesus, let that need melt away today. Achilia nguvu zako juu ya maisha yao. Oh, the Bible says that cripples were brought to you and you healed them. The blind came to you like the blind Bartimaeus, and you touched, Lord, and they received their sight. Hata leo Bwana unatenda. Oh God, even today you are doing it. Yes, people came to you, even some people who are dead, like Lazarus, you brought them again to life. Bwana unaweza kutenda. Whatever is dead in our lives, we speak life again to it in Jesus' name. Chochote ambacho Mungu kimekufa, tunakitangazia uhai. Oh God, we thank you. We are reminded of the book of Ezekiel 37 about the dry bones. And you asked Ezekiel, can these bones live again? Ezekiel akakwambia, oh, you know, Lord. Wewe ndiye ambaye unajua. You know the dead bodies, the dead bones in our lives, oh God. Bwana, tutangaza uwezo wako. May you be glorified. May you be exalted. Any need we pray, we speak to it right now in Jesus' name. Any person mwenye alikuja kwa ibada akiwa na hitaji, we are speaking to that need in Jesus' name. Wale walio nyumbani na ni wagonjwa and they are watching us over these life casts, Lord, we pray that you will touch them in the name of the Lord. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. Wewe umejawa na uwezo na umejawa na mamlaka. This we pray in Jesus' name.